Kwa muda wa dakika 30 hivi kutoka mji wa Makindu, tunaingia katika boma la Phoebe Mwangangi katika kijiji cha Ngokoni, Kibwezi Magharibi, katika kaunti ya Makueni. Hapa, shughuli za kuimarisha kilimo kwa wanakijiji na wageni zinaendelea. Shamba la Phoebe ni moja kati ya mashamba 10 ya maonyesho Makueni yaliyoimarishwa na ICRA kwa minajili ya kuhamasisha jamii kuhusu ukuzaji wa mimea asili. Mashamba mengine 20 yameimarishwa katika kaunti za Kitui na Taita Taveta. We also have work in the livestock sector in the drylands in Wajir, Isiolo, Marsabit and thereabouts. So we're really trying to develop collaborations within Kenya with Kenyan counties, with Kenyan private sector, with Kenyan NGOs, with the Kenyan public sector at the national scale to support climate smart agriculture and combine it with climate information services. Licha ya mvua hafifu katika maeneo haya, shamba la Phoebe hunawiri akizingatia njia za kilimo, upanzi na uvunaji unaohifadhi rotuba ya udongo. Ushirikiano wetu na ICRA umetuinua sana. Mimi kama mtu na community pia. Smallholder farmer, jambo la kwanza kwake ni chakula kwa nyumba. Na surplus pengine atauza. Mkulima smallholder akitumia hizi mbinu adoptions za climate smart agriculture atavuna, atakuwa food secure. We provide with the farmers with the right quality seed. At the same time, we show them how to do conservation agriculture, which emphasizes on reduction of water because water is very limited. And then also our application of manure. Manure improves both water retention and also the soil structure. Mita chache kutoka shamba la Phoebe ni bwawa hili analotumia kuhifadhi maji ya mvua. Kulima ambao nafanya hapa ni wale ile wanasemanga rain fed, ile ya kutumia mvua. Haijalishi ilikuwa nyingi ama ilikuwa ndogo, hiyo mvua tuvune. Kwa mfano, wakati tumetumia ripping, ile tunaweka mitaro, tunapanda hapo kwa mtaro, ile kando kando haija limwa, utapata maji itakaa kwa huo mtaro na utaweza chakula yako itaweza kumea na ifaulu. Most people see that Kenya is experiencing much economic rainfall as the long rains is not in the whole country that we always have seasonality. Lower Eastern may and Makueni Tana River, where October, November, December is their long rains. And maybe that is why people are just asking, why are we not having excess rainfall in one part of the country and the other part of the country? Sisi tunafanya na wakulima wengine 10. Hao wamekuwa ni kama wakulima wako chini yangu. Ni kama nikiwafundisha na wao wanaenda kwa vikundi vyao. Wakienda kule, vikundi vyao kila moja na kikundi ambacho akipungui watu 20. Ataenda nao hawafunze. Wakulima wengi kutoka kaunti ya Makueni, Kitui na Taita Taveta wamefaidi kutoka kwa shamba hili la Phoebe kupitia kwa mafunzo ya wenyewe kwa wenyewe. Nimeshukuru sana Phoebe Mwangangi sababu amekuwa kielelezo kwetu kwa mambo ya ukulima. Tangu nianze kupata mafunzo kutoka kwake, nimeyatilia maanani na nimepata faida kulingana na ile mimea ama zile crops ninapanda. Vile vile wanazingatia mbinu za zamani na sayansi kwa ukulima huu ili kuimarisha umoja wa jamii katika ukulima wa kukabili kiangazi. Kama mbaazi siku hizi, unataka kutoa mbaazi ukauze na jana ndio uliweka dawa, itakubidi ukae siku 4 uuzi. Lakini sasa kama umeweka ile dawa ya kienyeji, utaweka na kesho yake utatoa, utaenda uuze. We're not focusing so much on adoption of this or that technology as coming to a joint understanding of what works and what doesn't. Because no matter how much research goes into something, if it doesn't work for farmers, it doesn't work. Katika mkutano wa hadhara wa wakulima ulioandaliwa mwezi huu katika jumba la KICC, Benki ya Dunia iliongezea ufadhili wa dola $100,000 kusaidia wakulima wanaotumia mbinu za kisasa kupitia shirika la ICRA. The bank signaled their commitment to investing an additional $100 million to continue to scale the impact of the project. The bank is a steadfast ally to the ambitious agenda of countries like Kenya. We are thrilled to support the ICRA program and its many partners in this very pursuit.
And with that, I am pleased to officially launch the additional financing phase of ICRA. And now you'll hear the voices of just some of the farmers who have accessed innovations being scaled by ICRA partners. Mradi wa ICRA ulizinduliwa miaka mitatu iliyopita na kufikia sasa mpango huo umewafikia wakulima milioni saba barani Afrika. Agnes Oluka Chola, Runinga ya Citizen.